GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, hii ni GenX Online TV, subscribe kwanza kabla ya yote ili uwe kwanza kuwa mdau, lakini pia vile vile kuwa shuhuda wa kila tukio ambalo sisi tutakuwa tunakuletea kupitia hapa hapa ndani ya GenX Online TV. Maana sisi burudani ndio sehemu yetu sasa. Nini tutakupa zaidi ya kukupa burudani, lakini kukupa vile vile update zote za kimichezo, ili mradi uweze kufahamu ni kipi na ni lipi ambalo linaendelea katika sakata au katika kipengele cha kabumbu. Leo kuna mchezo mwingine mkubwa katika kombe la CAF Champions League, miongoni mwa timu ambazo zinacheza vizuri lakini pia vile vile zitacheza vizuri ni kati ya mchezo kati ya Mamelod Sundown dhidi ya timu ya TP Mazembe. Kama unakumbuka mchezo uliopita ambapo timu ya TP Mazembe waliwakaribisha timu ya Mamelod Sundown, mchezo ulimalizika kwa TP Mazembe kufungwa goli 2-1 nyumbani kwao kule Kinshasa nchini Congo. Sasa mchezo huu utachezeka katika nchi ya South Africa, ambapo Mamelod watawakaribisha timu ya TP Mazembe. Mchezo utakuwa ni mgumu sana, muda si mrefu mchezo huu utakuwa live kupitia hapa hapa ndani ya GenX Online TV, na sisi tutakuwa na wewe katika kukujuza, kukupa habari, lakini pia vile vile updates za highlights zote ambazo zitakuwa zinaendelea. Nini sasa wewe unasubiri? Muhimu ni kwako tu, yani kusubscribe this time, ili mradi kufahamu ni kipi na nilipi ambalo litakuwa linaendelea, kwa sababu hakuna mchezo ambao mdogo mdogo. Michezo yote inakuwa ni mikubwa, lakini pia vile vile ya michezo hii ya CAF Champions League ni michezo ambayo inakuwa na ushawishi mkubwa, kwa sababu kila timu inatamani kuona wachezaji wao wakifanya vizuri, lakini pia vile vile kupata matokeo mazuri haswa katika hatua hii ya makundi. Na kama unafahamu kundi hili lina timu 4. Miongoni mwa timu hizo ni kuna timu ya Mamelodi Sundowns, kuna timu ya TP Mazembe, pia vile vile kuna timu ya Al Hilal na timu ya Siara Belouizdad. Ni michezo ambao leo hii unakubalika sana. Ni nani atafanya vizuri ili mradi kwenda kukaa kileleni? Kama unaofahamu, Mamelodi anaongoza ligi, anafuata TP Mazembe, anafuata Al Hilal, anafuata Belouizdad. Sasa mchezo huu pia utaonyesha ni yupi na ni yupi ambaye ataweza kukaa kileleni zaidi. Ninakukumbusha tena na tena, usisahau tu kusubscribe, like na kucomment ili mradi uwe kwanza kupata habari na matukio mengi kutokea hapa hapa ndani ya GenX Online TV. Utakomentisha ile kilo bao isi kabisa. Bye.